kama hamtakubali neno la Mungu, mtabaki tu na ile ile madhabahu za zamani. Mmoja alikuwa anafundisha hapa mambo ya zile nyumba za msongo. Unajua kwa kila kabila wako nazo. Walibanga mambo. Hata niliona kwa sababu ya madhabahu ile nature ya madhabahu ile ya nyumba ya msongo, nimeona hata wanaanza kujenga za mabati za round. Sasa ile ni roundi, usimame ukaje tu round about, hakuna uwezo kwenda mbali. Mimi niliona mahali watu wamesema haya. Sasa kwani dia siga kikala? Haina vikuro lakini imejengwa na simiti na ni round. Na hasara ya kukatakata mabati ili mpaka ifanye ni round. Tosh. Sasa mpaka kuelewa wewe uko wapi na imani yako iko wapi. Unapolisikia neno la Mungu uelewe huyu Mungu ni Mungu aina gani anahubiriwa. Haleluya. Amen. Siku moja nilikuwa nafundisha mambo ya Yesu. Unajua watu wanasema Bwana ukaso, Bwana ukaso, lakini Yesu mwenyewe bado hawajamuelewa. Paka sasa imekuwa msalamu. Haleluya. Amen. Watu wamepoteza ule msingi wa kanisa la Mungu. Siku moja nilikuwa nafundisha hapa nikawaambia kama wakati ule tuliokoka, kama watu wangekubali kufuata ile laini mpaka wakakubaliana naye. Watu wanataka kudanganya. Danganya watu. Wambia badiana. Lakini wakisikia kama kuna uwezo wa Mungu nao tembea. Kuna watu walifanywa walifanywa maagano yao. Hawataki ile kanisa la Mungu lenye nguvu ya Mungu. Halo? Amen. Kwa nisi mnaona kama wanakuja kafa. Mgini alikuwa anakombolewa. Mwishu wake, mwishu kansa stima na nashoni. Na sero zindi kitu kwa ande stima na kindo na kichukucha mzee. Yeta maa kwa nini sikushikili hapa. Mtu alifungiwa huko kwa mitungi. Mungu amekubali kumtoa. Na wakati anatoka, ya anasema, hai niliambiwa nisifanyiwe deliverance. Sasa utapata faida kweli? Huwezi kupata faida. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima wewe mwenyewe, mimi si ati mpaka uige mtu, ni wewe mwenyewe. Haleluya. Ndio huwa naeleza nini hapo. Unaona mtu akileta mtu. Haleluya. Mtu akikuleta lazima uelewe huyu mtu amesimama wapi. Maana utaendelea wakati unaona unaanza kufunguliwa atakufuata nyuma. Bado unaenda hapa pale kwa yule mzee. Aja bana. Maana ameona wewe umeanza kubarikiwa. Haleluya. Amen. Wakati nilikuja hapa, Mungu aliponituma hapa, kuna mambo mengi yalifanyika. Na kuna mambo mengi hata wale walipinga sasa hivi wanateseka. Wengine walikombolewa wakarudisha vitu zao. Sasa utasumbana na mtu. Haleluya. Unajua watu wamezoea. Kuna mtindo ule ulikuwa zamani. Unaenda kwa nyumba chui ri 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 ri. Ndio mapepo wale mapepo nasema dua. Sasa ndio watu waache kama. Lakini mapepo hata kama ikaenda itaenda haiwezi enda. Maana kuna maagano yaliyofanywa katika ile bomu. Yale mapepo yatapiga nguru, mtapigana nayo. Ikiona moto umezidi inatoka ndani na rudi na kaa kwa mapango. Tangojea watumishi wa Mungu waondoke. Inakuja kwa moja moja. Moja moja kumaliza wiki moja imerudi yote. Shida ni ile ile. Haleluya. Amen. Sasa watu wanataka sarakasi. Na mimi wanaeleza watu, mimi sitaki sarakasi.
Leo tunatoa pepo, kufika tena kesho kutwa bado iko imerudi. Hiyo sio kazi. Yesu alihubiri injili akasema, wewe mama umepona, usirudie tena. Kuna madhabahu ambayo hata kama tunafundisha mambo ya madhabahu, kuna watu walijiwekea wenyewe madhabahu zao. Chuka mnanielewa? Yeah. Kuna watu walijiwekea madhabahu zao wenyewe. Yeah. Walienda kwa waganga, wacha ile sasere ya wazee ya zamani. Wacha ile baba yako alikuja akafunga bomu. Wacha ile babu yako alifunga bomu na mkabaki hapo hapo mmefungiwa. Lakini kuna ile wewe mwenyewe ulienda kwa mganga wewe mwenyewe. Ukapeleka nguo, ukaenda ukatoa nguo za huko, pakuja nazo. Ati zinakulinda usifukuzwe na majini. Bwana asifiwe sana. Amen. Siku moja nilikuwa naeleza mimi hapa. Kaambia wale waganga ndio wenyewe wachao. Na unajua watu bado hawajajua hiyo. Bado unafikiri utaenda kuroga mtu. Yule mtu anaambia ati fulani ndio amekuroga ama naenda huyo unakuroga yeye. Anakuroga wewe mwenyewe maana wewe ndio uko na pesa. Eh? Yeah. Unapata maana nini? Wewe uliotangulia pale wewe ndio amekufanya kioski. Eh? Kwanza utaulizwa, "Hao huyu mtu ndugu yako anakuroga?" Hata nilienda kwa nabii mwingine nikaambia ndugu yangu mwenyewe, "Oh, eh? Umechenga nyumba?" Hai. Asa ndo nikuwa na haja na kujenga. Hata nilitoa nini, nilipata pesa kwa sako. Hata wooo, basi amesho, kwa chengo umesha jiusa. Hakuna za sako. Hata kupigia porojo pale. Na hata kuambia watoto unuangazi. Yani kuna watoto, ya nataka nuwa kingi watoto wako kabisa. Na ukienda na hii nyumbani, weka hapo kwa gate. Yule mchawe ya kikuja. Ah, mama, kutuwa mkamata kabisa, ah, na kunuli wanakumanga mlango, basi, kwanza uwa kugonga mlango, utamkuta hapo hapo ameanguka. Sasa kwa sababu wewe hujaelewa, sumesha weka wewe mwenyewe, umeweka kinga, atunakamata wachawi. Wewe mama ni mjinga, wewe pale mtu wa kwanza, kushikwa na hiyo dawa ni wewe. Ni hukumu. Utatoka. Wewe wa kwanza utaenda ndio wa kwanza kwenda kukojua nje. Na utakuwa wa kwanza kufungua mlango, utaigonga hivi ndio wingi. Baada ya dakika kidogo kuna sports kina kiboni ganga. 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 Ai ndio maana. Na gumilo. Bwana Yesu. Wamenitupia. Niki Adama. Tikelo, bwana katika jaso. Tumevunja. Tumerudisha kwao. Tumerudisha kwa mwenyewe. Mimi kwa mwenyewe ni kwa nani? Yeye. Unafikiri ni yule? Ati ni yule ametuma. Ni wewe mwenyewe. Wewe umeleta skadi yako mwenyewe imekushika mwenyewe. Eh? So mbona kuna wale wanakupigia kwa mlango, ai kwanza wewe kupigia mlango hata kupiga mlango ingie nao, sawa. Basi. Unajua mtoto wako wa kwanza, si mnakulaga pamoja, ndio aende kulala. Si atatoka, ataenda ruke ile dawa, ndio aende kwa bomu. Basi. Kumaliza siku moja mbili, anaanza. Bele, ndio demea ng'ombe nyasi. Hii kaka mshindi mshauri. Na hivyo kuona mtu mwabi ya chakasha. Hao. Kwa ni maundi kumye mbona, homos. Bada sasa. Amen. Sumeshika mchawa kwa. Sema mama daktari, sumeshika mchawa kwa. Suli sema, ashikwe. Naono na watu. Kwa nuna kia taona gani? Huyo huyo mtoto wako. Kumanya lenda kwa mwemeni. Ulenda kati kunyo kwa kinga nyumba. Hata leo lakini hatu mganga wa minilu. Hata msabi kumbwa diya eni.
Kwa wala msabia ya niehe, na kwa wana kujanaga sinda kitala kindo inuwa. Na nyeri nyeri, na nadime, hee, basi, hui ndo mchia wako. Hana chikeze ro, umuru na mwapo mwabe analoga. Hakuna, kwa kalilo, ulidanganyo na ile mganga. Kwa unafikiri suwao, ulitua, ulishika mkopo, hee, pesa, peleka. Ulipeleka ngapi, elufu ishirini na tano. Heza kushika mchawi, hee, ndo huyu. Na wewe, alata nimi ya nda na huria, hee, sulipiga mlango hivi ukiingia, hee, nusa hivyo kapa mnyango kama. Kwa wala. Tawa mbwana bada. Supaka usikini nola Mungu. Kwa idareda rafati. Haleluya. Sasa ndio nataka nikwambie kuna watu wameleta vitu zao wenyewe na wakajikonekti na waganga na wakatoa sadaka kwa waganga na wakaweka madhabahu zao kwa waganga. Sasa wakakuja kanisani tena wakaja kuweka madhabahu za Mungu. Ile madhabahu ya Mungu haifanyi kazi. Haleluya. Amen. Tutaka wewe mwenyewe ukubali kwamba nilienda kwa mganga nikaenda nikadanganywa ndio upone. Lakini bila hivyo yaani unakuta watu wengi ambao hata wakienda makanisani wakifundishwa hawashiki. Kwanza wakienda mahali kanisa la Mungu liko na nguvu ya Mungu, akirudi nyumbani anaanza kuwa mgonjwa. Maana watashitakiwa na wale watu. Wewe umenipeleka kwenye hukumu. Nishi kwa bado kwa nini? Nishi kwa ila machia shaki ndio. Acha mauwe. Ina dia lakini ni mbaya. Sivyo kendeke kazi. Ile miungu ile mizimu inakwambia. Bwana sasa. Kama mwingine. Uko? Bele na na uko na shida. Hai basi nimeweka book tarehe fulani, saa fulani nitakuja. Haya. Kwa sababu ya zile roho. Sikuwa kaka anaomba kwanza nipatie laini, onbani bila roho bali nipatie laini nifike kwa apostle. Nipate nini laini yangu Mungu anisaidie. Ile mizimu ikakuja wa. Wow. Unajua nakuja na sura gani? Kwa mbali ni apostle lakini kwa karibu sasa. Ati apostle amevaa suruali fupi na sabata. Na vesti. So namwambia dada yake, mama yake, hivi jana nilikuwa nikiomba, ai mimi ndio bwana wangu simtumishi kwa mlo. Let's go sasa ndo bwana pada ke. Lakini kwa nini kwa nabike na busa? Kusuru wakana sabata na suruali fupi na fulana. Bwana sasa. Unajua yo mama ni mtu wa kiroho sana. Kaambia hiyo ni mapepo dada. Kaambia kulegesha kusekenda kufungulu. Nishi mbobu kwa nilazimisha. Hiyo ni saenda. Bwana sasa. Ya nipo fika ama kawambia maa we dada. Uwana jifanya umeokoka lakini kuna maroi na kusumbu. Na hii maroi mekuzuhia sana usikuja. Na mama ndio amekuambia ukuja. Sasa umekuja kwa imani ya mama ama umekuja kwa imani yako. Hiyo ni maswali makubwa. Asi nimekuja kwa imani yako. Haleluya. Amen. Sasa nilipomfundisha na nikamtoa katika ile mizimu. Unajua watu saa hii wameteseka kwa sababu roho za watu ambazo waliokufa zamani. Na hiyo imefichika sana katika kanisa la Mungu. Wale watu wanaenda wanatabiriwa na watu waliokufa. Ukienda ukitabiriwa na nabii na hakuna maendeleo, wewe jua hizo ni roho za upande ule. Haleluya. Amen. Rorinu saa mpakange rakwasha mimi na kausika meseni na kichiko inakuambia. Na naona dada hata wewe sikumdanganya. Sulikula ugali hata sasa hivi naona kwa meza hapo uko kwa nyumbani dada. Hata uliwacha munyinya na kijiko. Ah, kwe. Ah, kwe.
Prophesy, kaka. Prophesy. Sasa hiyo ndio kitu kinatesa watu sahi. Hawa watu waelezwe neno la Mungu na wafunguke. Wewe mwenyewe, mimi wanaeleza watu. Ukikuja hapa mpaka nikufundishe kuroga. Kama utashikwa na maombi hapa, wewe nenda ukangojeage miujiza zako za kutabiri. Haleluya. Unabii si mbaya, si ati napinga unabii. Lakini wewe mwenyewe ujitabirie. Amen. Haleluya. Wewe mwenyewe ufanye nini? Ujitabirie. Wewe mwenyewe ile shida uko nayo, wewe ndio utamwambia Mungu mwenyewe. Hata kama nabii amekuonyesha, lakini wewe uko wapi? Uko na Mungu wa kweli au uko na ile miungu ya zamani? Na kwanza nakuta hizo roho. Sasa nikumbishe nyuma kidogo. Hizo roho sasa zinatesa. Zinatesa sana. Ndio. Haleluya. Zinatesa? Ndio. So, hata wafanye harusi. Mwaka mmoja hiyo ndoa imekuwa moto. Haleluya. Amen. Maana zile roho pengine katika madhabahu za kwenu zinasema hakuna kuoa wala kuolewa. Kuna madhabahu ya Mansoro. Sasa ukiolewa, hata uolewa harusi, unapewa probation kama miezi sita. Mwezi wa saba, ile ndio inaanza shida. Tena kali. Unanielewa? Ndiyo. Na hakuna siku wakati mlioana, hakuna siku hata kama ulifanywa maombi gani, hakuna siku utaota mali uliolewa. Kama umeolewa, ulikuwa umeolewa kiriama, kila wakati ulikuwa unashinda njiri na kubinga kindo nyoni mbugeni. Sasa pale hakuna kitu. Na huwezi kubarikiwa mpaka ung'ang'ane ujitoe katika zile madhabahu. Ili kila mahali nasema hivi. Nasema mahali popote utakapokanyaga ni kwa. Ama. Ndio. Sasa kwa nini uko Kiriama umeolewa na harusi, umeolewa umejengwa nyumba kubwa, umefanywa mambo makubwa, lakini hakuna siku unaota ndoto kwamba uko Kiriama? Chukua mnanipa. Ndio. Kuna yule dada alikuwa anakujaga hapa sana, alikombolewa hapa. Madhabahu zako anasema asiolewe mbali. Oh. Tena kwa uko yani kichuku, tena wamjue kabisa chini kichuku cha mje. Le dada akafanya kichwa ngumu. Sema mimi nimepata mpenzi wangu na ninaolewa taita. Kaolewa. Kazaa watoto. Wanashesa. Yale madhabahu alikuwa anapenda sana kushuhudia. Yule dada ameshakaa hapa kanisani sana. Alikuwa anapenda sana kushuhudia. Siku moja nikafundisha hapo. Hiyo jambo tu. Ni mimi. Na yule mama aliteseka. Na kwa sababu Mungu alikuwa amempatia yule bwana kwa roho. Ingawa katika madhabahu za kwao zinasema asiolewe bali. Sasa ili atolewe kwa Bwana. Unajua ni kitu gani kilikuwa kinatendeka? Yule mama wanalala usiku. Wakishalala usiku anaoteshwa ndoto kabisa akukiriama. Akuduruma. Sasa yule mama nyumba yao iko kama hapa. Alafu kuna njia inakuja hivi na kuna njia inakuja hivi. Sasa yeye akiwa katika usingizi anaota ndoto kwamba kazo na mkojo anatoka nje kwenye kojo. Na sasa anataka kukojoa, anaona wazee wengine ndio hao wanakuja na wengine ndio ha. Lakini sasa kwa sababu imemkaza, anajikaza, wacha tu angalie pande na pande
na niko ninampika wanake. Na yu mama aliteseka mpaka alikuwa na msichana, msichana wa sifa nyongo, lakini bado mama anapojua nini na asikupinda kwake, akitaka ku, akisikia tu mgonjwa anapelekwa nyumbani. Sangira nakutwa ena alikuwa anasema ati naona kama ninafagia kwetu, ninapofagia nasikia hodi, na hivyo tayari nimeshikwa na mko. Anataka kwenda kwa nyumba, kwa nyumba kujisaidia, anaona mzee wenzake wengine wanapita, anajikaza na anakojoa hapo. Alikojoa bwanake mpaka mwisho. Lakini alipokuja hapa akamwambia mama, bado uko uko room. Lakini bwana, kwa bwana amekusaidia, tunakufungua na hiyo shida ina. Tuliomba hapa tu. Na hiyo shida ikaisha. Kuacha ulini kwa bolo.